Kwa majina naitwa Eric na mimi nasoma Mary University of Science and Technology. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka ya tatu. Nasomea nutrition and dietetics. Yeah. Na hii ni biashara yangu. Na hapa ndo natafutia kitu kidogo. Kitu iliyonifanya mimi nikaanza biashara ilikuwa ni kusaidia wazazi sana sana. Sababu ya ile majukumu mengi, unaelewa? Ile majukumu mengi sasa ilikuwa inasaidia tafadhali kupunguza ile pesa mingi. Challenges ni mingi. Sometimes timu hupotea. Challenge nyingine ni ku cope with studies and business. It's very difficult. It becomes hard sometimes, and sometimes you come from school so very tired and you feel like, oh, siwezi endelea. But hiyo kitu unafanya really motivates you kwa sababu unajua benefits of doing this. Mimi sikuwa najua chochote kuhusu Timiza, na Timiza nilisikia kwa rafiki yangu ambaye aliniambia, okay, dial *848#, then utapata kitu. Because that time I was very stranded, I needed some cash to add up, ni buy printer. Sikuwa na printer by then. So I was very stranded, I was like borrowing money, asking for something, because the demand of photocopy of this cyber ilikuwa very high. Watu walikuwa wananiambia sulete. So sikuwa na enough money by then. What I did, I tried to request most of my friends, but sinajua venye nakuanga na students. Sometimes hauna pesa, sometimes people are very broke. That is how it is. But one of my friends akanirefer kwa Timiza. At least nikapata pesa, nika add up and I bought some of the things. Mimi personally ningependa kushukuru Timiza kwa kazi nzuri wanayofanya kusaidia vijana na watu wasiojiweza. Mimi mwenyewe nimesaidika na nashukuru sana Timiza.